sisi jamii ya Wakikuyu tunaamini kutahiri sio kukata tu. Na hata vijana tunawaambia hiyo mambo ya kukatwa sio ambayo inakufanya kuwa mtu mzima, ni vile ambavyo utajiweka. Kwa siku hiyo 14 hakuna kitu mtoto analetewa ingine na mzazi yake. Hiyo tunalipisha fee na sana sana ni shilingi 10,000. Tuko family, how are you doing? My name is Kingori Wangeshi, your boy. Now, when you have current affairs, we have to be there. And that is why siku ya leo nimeweza kuomba kuketi na wazee wawili, tuseme wazee wawili. Mmoja ni wa kiama ama Council of Elders ya Wakikuyu, na vile vile nimeketi na Reverend ambaye anasimamia PCEA hapa Naivasha. Kwa hivyo anasimamia ama anatoa sauti ya kanisa. Mzee wa kiama atatoa sauti ya wazee ama ya utamaduni, tuweze kujua kanisa na utamaduni wanapatana ama wanaachana wapi katika kupasha tohara vijana, kwa sababu that is the season, even as we enjoy this festive season. Let's have this discussion. Also welcome, put down your comment on what you think about this issue, the church, culture and circumcision. Karibu. Na kwa majina naitwa Francis Wachira Kariuki. Jina langu la Kikuyu ni Wachira Kariuki. Na mimi sasa ni mzee ya kiama. Kwa upande ya kiama, mimi kwa lugha ya Kikuyu mimi ni mutonyi au muheani wa akirira, na kwa Kiingereza mimi ni presiding elder. Nami naitwa David Ngige Mburu, na mimi ni mchungaji wa kanisa la PCA. Wakati huu niko hapa Naivasha. Hapa ndipo ambapo nina hudumu. Asante sana. Sasa mzee wa kiama, umuhimu wa kupasha vijana tohara ama kuwatahirisha kwa lugha iliyo fasaha ni gani? Umuhimu ya kutahirisha mtoto ya kwa tamaduni yetu sisi wa Kikuyu. Mimi sana, wacha mimi niongee kwa upande wa Kikuyu. Maana sisi hatushanganyi wale au wale, na si ati ni ukabila. Tunataka sisi tutahirishe vijana wa Kikuyu, ili pia wapewe mawaidha yao ambaye, maana wameenda stage ingine, watoke ile stage ya ujana wafike ile stage ya vijana ambaye wametahiri wafulana. Na kila kabila iko na njia yao wanatumia ili vijana wao wafuate hiyo mila zao. Sana sana tungetaka watoto yetu ya vijana wafuate mila zetu namna tungetaka. Nitauliza hilo swali. Amesema kwamba wao wanatahirisha vijana wa jamii ya Wakikuyu. Hivyo ndivyo mnavyofanya ama nyinyi mko na wengine? Vizuri. Ni vizuri kusema kwamba sisi kwa kanisa, sisi hatuhusiki tu na kabila moja. Sisi ni kabila zote ambao wanajileta kwetu. Kwa hivyo hatuhusiki na mambo ya kabila tu, sababu nasi mafundisho yetu tunataka kuwatayarisha hawa vijana, kwa sababu wanaingia katika adolescence. Na unajua sasa hiyo ni stage nyingine ya maisha ambayo wanaingia. So tunachukua wakati huu ambapo wanaingia katika kutahiriwa, tunawachukua na kuwapa mafundisho ambayo yatakusaidia kukaa kwanza kama Mkristo, kukaa kama mtu ambaye anaweza kuwa responsible, mtu ambaye anaweza kukaa na watu sio tu wa jamii yao ya Kikuyu, lakini ni mtu ambaye ni global. Unajua sasa tunakaa katika dunia ambayo ni kama kijiji kimoja. So tunatayarisha hawa watoto kwamba unaweza kuishi na kukaa mahali popote na mtu yeyote. Kwa hivyo sisi hatuhusiki sana na mambo ya mira. Sisi ni kufundisha mtu holistic growth.
Sasa unaposikia kanisa inasema kwamba inafunza watu wawe global citizens. Je, kuna vitu ambazo hawapatii vijana ama wanawapatia na tamaduni haiwapatii ama inawapatia? Sisi jamii ya Wakikuyu tunaamini kutahiri sio kukata tu. Kutahiri ni kukata na kufundisha huyo kijana ambaye ametahiriwa namna ya kukaa, ametoka wapi na anaenda wapi kulingana na jamii yake. Yeye ni Mkikuyu na atazidi kuwa Mkikuyu, na mila zetu za Wakikuyu si ati sisi ndio nafundisha. Hii ni ile ilitokana na Mkikuyu. Tangu Kikuyu alianza hii mambo yake ya kutahirisha, kwa sababu ako namna alikuwa analenga ataitahirisha mtoto kijana akifika umri gani au kiwango gani. Na hapo ndio anajulikana sasa, huyu anatosha kutahirishwa kulingana na jamii ya Wakikuyu. Sasa wale wengine hata hatujafikiria tuwaunganishe, maana wao wako na kwao. Tuseme huwezi unganisha mtoto Mluhya au Mkalenjin au Mkamba au Mjaruo na kijana Mkikuyu waweke pamoja. Mimi nashindwa, utawafundisha namna gani namna ya kukaa? Maana ndio mtu ajue namna ya kukaa, lazima afundishwe na wazazi yake namna ya kukaa. Ni sawa sawa mzee Wachira. Unajua Reverend alisema anawafunza wakuwe global citizens ambao hawana, vijana wa siku hizi tuseme hawana mila. Si vizuri wakifunzwa na kanisa, lakini buketi na wao wafunze kimila sasa baada ya kukua global citizens. Kimila ile mimi naongea juu yake ni maana tumeona amekomaa kutahiriwa. Bereni iko yale mambo tulikuwa tunapima naye, lakini sitaki kurudi huko. Tulikuwa Wakikuyu walikuwa napima kijana amefika kutahiriwa akifika kiwango gani. Washa tuseme wakati huu sana sana tunatahirisha wale vijana wamefika standard 8. Kwa sababu sasa ameenda stage ingine, na wote hata ukiangalia jamii yote ya Wakikuyu watoto yao akifika standard 8, akienda form 1 au akienda kozi fulani au akienda college au anaenda wapi, anaenda kama ametahiriwa. Yeye amekomaa kukaa hata peke yake au kukaa na wengine, na ndio afike hapo lazima afundishwe namna ya kukaa. Sawa sawa. Mnawatahirisha wapi kama kanisa? Kwanza ni vizuri kujua kwamba si kanisa inatahirisha. Kutahirisha mambo ya hiyo circumcision ni daktari. It is a medical procedure. So kwa hivyo sisi tunahusisha madaktari ambao wanafanya hiyo kazi yetu. Tuko na wale ambao wanawaangalia, tunawaita mentors. So wanawaangalia, ikifika muda fulani sasa mafundisho yanaanza. Kuna wale ambao tunahusisha watu wa kanisa, professional counselors ambao wamesomea, watu ambao wako na ujuzi katika life skills fulani. So tunawahusisha, na sisi tunawakusanya, tunawaleta mahali kama ni shule ambapo kuna mahali wanaweza kulala, wanaweza kukaa hizo siku, mahali kuna hall ambayo wanaweza kukaa kwa mafundisho. So tunawapeleka huko, wanakaa, na wakimaliza, wakipona, wanatoka kama ni watu ambao wamefundishwa na wamepona. Na pia ni vizuri kusema kwamba sisi tunahusisha hata wasichana, lakini wasichana hakuna circumcision. Hao tunasema tunawatayarisha pia kimawazo, ili wajue kwamba sasa si watoto wanaingia katika utu uzima, na kuna yale matarajio kwamba sasa sababu wewe ni mtu mzima, kuna vile ambavyo unakaa kama mtu mzima. Kuna wamama ambao wanawafundisha hata mambo ya kujiweka kama msichana, mambo ya vile ambavyo unakaa, vile unahusiana na vijana boys. Sasa
wanafundishwa mambo ya kukaa nyumbani, mambo ya kuheshimu wazazi na mambo mengine kama hayo, kando na mafundisho mengine sasa ya Biblia. Mafundisho ya Biblia ni kila siku lazima wafundishwe mambo ya Biblia. Sasa haya mengine tunayaongeza. Kwa hivyo sisi tunawapeleka mahali shuleni, wanakaa na wanatoka huko wakiwa wamekoma, lakini wasichana wanakaa pande moja, lakini si wakati moja. Unaona hawa wakiwa labda karibu kutoka, ndio nao wasichana wanaingia na wanaenda hivyo. Kuna pahali kule Kiambu kulikuwa na issue ya wasichana kupashwa tohara. Wazee wamechukulia hilo jambo namna gani, kama wazee wa kiama? Wazee ya kiama hawajui hayo mambo ya kutahirisha wasichana. Yale wanajua ni ya kwamba kunaye akina mama wamejiunga, wao wanaletewa hawa wasichana na wanawafundisha mila na desturi ya Wakikuyu. Lakini hata wao hawashanganyi kabila ile na kabila hii na kabila hii, maana kila kabila iko na mila yao. Na kilichofanya tuone hatuweshanganya ni kwa maana Mkikuyu ako mila zake na ako yale watu anafundisha zaidi. Nikisema kwa kifupi, Mkikuyu anaogopa au anajaribu kufundisha hiyo kijana vitu vitatu. Ya kwanza ni kasi. Kasi ni kirumi. Laana. Lazima hiyo kijana tumfundishe laana ni nini, akiwa tu ametahiri, akiwa kwa wazee, akiwa na wazee. Sisi sio tutatahirisha vile mhubiri amesema hapa, ni kama sisi namna hiyo. Tunaleta daktari kutoka hospitali, asajali yule anajua hiyo kazi, na ambaye mbeleni mila yetu ya Wakikuyu tulikuwa tunakaa na hiyo vijana siku 8. Lakini siku hizi tumeongeza siku 4. Na iko mahali ingine wanaongeza siku 6 ili wafundishwe kabisa. Na ile mafundisho kwanza ili iwe 12 au 14. Na ile mafundisho wanafundishwa zaidi ni hiyo 3. Kwanza ni kazi. Mtoto ukituletea, mzazi utuletee mtoto kijana, tutakurudishia kijana ambaye atakuwa tumefundisha yeye kazi ni nini na inatokana na nini, na ataepuka namna gani kukutana na hiyo kazi. Na kazi sana sana ni ya wazazi. Kazi ni mara pili. Iko kazi ya wazazi au ya relative, na iko kazi ingine tunaita kirumiki ajiraini, that is kazi ya barabara. Laana ya barabara. Kama vile unaonanga vijana wanakizirika university, nachukua mawe kuku, anagonga gari ya mzee, kioo inaanguka. Hiyo ni kazi tayari, si hata kwa Biblia iko. Watoto kutukana au mtu aliyotukana mzee na akapata hiyo laana ya barabara. Ya 3 ni hii megiro, sijui tuite namna gani na Kiswahili. Ni tabu ama ni tunaita namna megiro, tunaweza kuita nini na Kiswahili? Wacha tuita tabu. Kwa Kizungu tutaelewa. Hufai hata ukifanya hii ni laana. Ukifanya hii ni laana. Hiyo yote tunawafundisha. Hiyo stage 3. Na lazima ajue hiyo stage 3. Na tumufundishe zaidi, ili akirudi nyumbani maneno ya kufanya yeye awe na laana au awe na hiyo kazi, hata kuguzana naye. Maneno ya kufanya yeye hiyo mambo yote nimetaja hapo, hata guzana naye. Hiyo tabu yote ataepuka naye sana. Reverend amesema wanawapeleka shuleni ama shule ya bweni ama pahali shule, alafu wanawafunza. Nyinyi mnafanyia hivi? Sisi hawa vijana ni kama hawa kanisa, tunapeleka pia shule. Tuko na shule mingi, na wakati sana sana shule zimefungwa ndio tunafanya hii tohara. Shule iko wazee wanapea sisi shule,
na hiyo lazima iwe shule, maana huko ndio iko jiko mzuri mahali ya choo mzuri, maji ni safi, is running water, na iko vitu ya kukulia. Hata hatuambii watoto wakuje na vijana wakuje na hiyo vitu yao, maana tumepewa hiyo shule, lazima tufanye kwa shule. Tunarudi tunaenda hospitali, tunalete huyo daktari. Pia lazima tupange siku, in every week tuko na lessons, tunaita wahubiri. Mnaita hawa? Tunawaita. Wanawahubiria, wanahubiria Injili kila yani kama vile kanisa mhubiri anahubiri. Wanaofundisha hiyo, lakini kwa upande ya mila hakuna tunalete afundishe mila. Sisi wazee ya kiama ndio tunawafundisha. Maana baada ya kufundisha hiyo stage 3 nimesema hiyo lesson 3. Iko ingine ya kwanza ni na lazima tufundishe hii kijana kutunza mtoto ya kike. Lazima akitoka kwetu akienda awe akijua mtoto ya kike ni nani, na hawezi cheza na mtoto ya kike. Maana tunaamini sisi wa Kikuyu msichana au mtoto ya kike ndio mama ya rureli. Tuita nini? Ni jamii. Ya jamii, ndio mama ya jamii. Lazima tufundishe hivyo. Hiyo naye ni 3. Ya 3 na tunafundisha kwa kini sana hiyo mtoto ya kike ni nani na atatuza yeye namna gani, hata akiwa ni dada yake sio dada yake. Mtoto yote ya kike akikutana naye vile anafaa kuchunga, asiharibiwe na yeyote yule. Tuingie kwa turudi kwa pastor hapa, Reverend. Tunajiuliza kuna a method ama njia ya kutahiri ya modern na tradition. Kuna tofauti ama mnafanya namna gani? Ni vizuri sababu nimesema mambo ya kutahiri ni daktari. Na wazazi tunatembea na mzazi sana sana mzee, mwanaume wa huyu mtoto kutoka mwanzo, tunatembea naye na tunamuelezea. Daktari anakuja na anaelezea kutoka mwanzo ile njia ama zile njia ambazo zipo za mambo ya kutahiri. Kwa hivyo mzazi ndiye ambaye anachagua, mimi nitapitia hii njia ama nitapitia hii ingine, na zina pros and cons. Ukichagua hii kuna vile ambavyo inatakikana kijana akae. Kwa hivyo hiyo tunaachia daktari anaelezea mzazi, na tukishafanya hivyo kuna ile form ya medical wanajaza na ana sign kwamba amekubali hii ndio njia ambayo tutapitia. Mzee wa Kiama amesema huwa wanaita wahubiri waende wazungumze na vijana ambao wanapona. Nyinyi mnaita wazee ama mnaita nani waweze kuongea na vijana? Sisi tumesema sababu sisi tuko na kabila zote. Kwa hivyo nikiita mzee wa Shira, na ninajua anaelewa sana mambo ya kimila, sasa atakuja abague sababu yeye ataenda kwa Wakikuyu. Tuko na Wamasai kama saa hizi, tuko na Kalenjin na hata Waluo. Sasa itakuwa tumebagua wengine. Kwa hivyo kwa sasa hatuhusiki, hatujawahi kualika katika haya mambo. Labda tunapoendelea, labda itakuwa ni jambo tukiona tunafaa, labda hiyo tunaweza kuwa na mazungumzo, sababu watu huenda wakisoma kila wakati na wakifanya mabadiliko na improvement kila wakati. Alright. Mnalipisha? Ita yes or no? Yeah, yes. Alright. Nyinyi mnalipisha? Na kulipisha kwetu kwa siku hiyo 14 hakuna kitu mtoto analetewa ingine na mzazi yake. Hiyo tunalipisha fee, na sana ni shilingi 10,000 kwa siku hiyo 14. Sawa sawa. Swali ambalo nilikuwa nataka lifuatilie hilo ni kitamaduni ama awali hiyo process ilikuwa inaenda namna gani, ama ilikuwa kitamaduni? Hata hiyo ilikuwa mwenye kutahirisha alikuwa anaitisha kwa kimila yetu tunaita gitweku. Gitweku means fee. Na hata hii yetu ukilete mtoto ukituashia hiyo pesa
hiyo daktari lazima pia tutalipa yeye. Iko kwa hiyo malipo hiyo. Ile tu ya kitamaduni. Ingine pesa itabaki, lazima tununue chakula ile tutajua itajenga mwili yake. Hatutaki ibaki hata dururu. Maana ikibaki dururu itaenda na nani? Na wazee hawezi gawa. Ni lazima akitoka kwetu hata ajue kupika supu. Baadhi. Lazima ajue kupika. Lazima ajue miti gani anaweza weka ya kurudisha damu, ya kufanya nini. Na hata akitoka huko akirudi kwao, atakuwa akisaidia mamake au babake saa ile anajisikia anataka kula hiyo supu. Sawa. Niongeze kidogo kwa malipo. Tu kama vile wanafanya. Kuna yale malipo. Najua lazima shule ilipoe, daktari na mankuli na kila kitu. Lakini kuna wale ambao tunasaidia kama kanisa. Wakati mwingine unaona budget haitoshi. So kanisa wakati mwingine tunaenda na tunagharamia hasa watu ambao tunaona hawajiwezi. Wakati mwingine watoto ambao wanakaa katika orphans, tunawasaidia kila kitu. Kwa ina malipo ambayo wanalipa si ati ya kutuletea faida. Na kama ambavyo nimesema, kuna wakati tunaongeza kama kanisa. Kwa hivyo si biashara. Okay. Hiyo iko ndani yetu. Ndio swali ambalo lilikuwa lifuate hapo kwa nyinyi wote wawili. Wale ambao wanasema tuna commercialize ama tunatumia tumeifanya ikuwe biashara, sio hivyo. Kwa upande wa biashara mimi hata hatushuku hata kanisa hata wazee ati ni biashara, kwa sababu hii pesa wanatoa hata ukiwa ni hiyo tu atatumia haki haiwezi tosha. Lakini sisi wazee tunasema hawa vijana lazima akunywe supu. Unaona ile mzee ametoa dume, huyo ametoa dume ya kondoo, huyo ameleta senge, hata iko wengine wanaleta gunia ya mchele. Wazee wanarudi wanajitolea, hii pesa wanatoa haiwezi tosha. Maana pia iko vijana wengine hii wanasunguka kwa barabara. Kijana anaweza kibia na atulilia aseme mimi nataka kutahiri. Na mimi sina wazazi, au kama niko na wazazi wako hivi au hivi au hivi. Sisi hatuwezi mfukuza yeye. Tunaingiza hapa tu. Kwa hivyo hii zatuambie sisi wazee hatutoi pesa kuongeza ile kitu tunatoa ni chakula. Tunasaidia in form of chakula, nyama. Hata wengine wanakuja natoa dume ya kilo 100 na kitu, wanachinjiwa ndio wakunywe supu na wakule nyama. Naona kama hii lakini ni wazee wanatoa. Hii discussion ambayo tumekuwa nayo imebarikiwa tayari, mvua inaanza kunyesha. Kwa hivyo nafikiri sidhani kuna jambo ambalo hatujagusia. Na sasa kitu ningetaka niseme, sisi hatupigani na kanisa. Ukipeleka mtoto yako kwa kanisa ni sawa tu, ukiona huko ndio mzuri, ukiona kwetu ndio mzuri, ni sawa tu, hatupigani. Lakini kile kitu ilifanya sisi nachukua hii kitu na nguvu ni kurudisha vijana yetu kwa laini ya tamaduni zao ya Wakikuyu. Maana unajua kabisa ukifuata yale yote nimetaja kidogo hiyo, utaona hiyo mtoto atakuwa na uoga ya kufanya hii na hii na hii. Na pia kanisa umesikia tunawaita, iko masaa tunawapea, mkuje. Kama ni ya Catholic Father anakuja, kama ni ya kanisa haya gine tunawaita, au tunawaandika, tunawaitanga nini iko. Maana tuko na mahali ya kutayarisha mingi. Tuseme kama Nakuru tuko na zaidi ya nikitaja niko karibu 10. Sawa. Mzee wa Kiama, hawana shida na kanisa. Nyinyi mna shida na wazee? Sisi hatuna shida na wazee. Kwa sababu hakuna mahali tunapitana. Mtu akichagua kuleta mtoto kwa kanisa tunakubali. Ukisikia utachagua kwenda kwa wazee, sisi hatuna shida. Wengine hata wanafanya hivyo katika manyumba zao. Kwa hivyo sio tu wazee wanafanya hivyo na kanisa. Kuna wengine, hata kuna watu wengine privately wao wanachukua. Lakini sisi tunasema wale ambao wanakuja kwetu ndio wetu. Na hasa tunahimiza watu wetu wa kanisa. Sababu sisi tunajua kile ambacho tunawafundisha ni kitu kizuri. Na niseme kwamba wakati kanisa ilianza haya mambo, tuliona kwamba
watoto walikuwa wanapotelea wakifika umri huo. Wakienda kutahiriwa walikuwa wanaachiwa vijana ambao wakati mwingine walikuwa wanafundisha mambo mabaya. Wanaingiza katika drugs, wanaingiza katika pombe na mambo mengine ya kukosa heshima. So kanisa tukaingilia, tukasema sisi ndio the conscience of the society. Lazima tuingilie na tuweze kuhakikisha kwamba hawa watoto tumewalea na kuwawezesha kukaa katika njia ambayo ni nzuri. Sio tu njia ya Mungu, lakini hata katika kukaa na watu wengine. Wanakaa vizuri na wana maadili mazuri. Asante. Kwa hivyo sisi hatuna shida na wazee kama vile ambavyo Bwana Wachira anasema. Na nimesikia anaalika wahubiri. Sasa next time utanialika. Ndio na mimi nijue kama nitakualika. Lakini ujifundishe mila zote. Mimi unajua Biblia sifundishi. Mimi hukaa chini kufundishwa Biblia. Na mimi nataka sana akuje. Unajua hii vijana tunalete, tunaye wale special men. Tunawaita junior elder. Sisi tuko na viwango ya wazee. Tuko na kiwango ya chini, tuko na junior elder na tuko na senior elder. Junior elder ndio wanakaa na hii vijana kutoka day one mpaka mwisho. Sio wazazi. Ukiwa mzazi ukilete mtoto weenda. Na usilete atekeateka yule atakuja angalia yeye. Sisi ndio tunachagua fulani ndio iko tabia, fulani ndio anajua, na hawatoki kwa hiyo shule. Hawatatoka kwa gate. Wale wanawafundisha. Sio mimi nitaenda kuwafundisha, tuko na wale pia tumefundisha wawe kiwafundisha wakati yule na yule daktari. Na hiyo ni kitu imeenea, sifishi wewe. Juzi nimepeleka daktari Kigali, Rwanda. Vijana yote ya kutoka Bujumbura, Kigali na Kongo Kinshasa, wanatairiwa huko Kigali ya Rwanda na Bujumbura na Kinshasa. Tumepeleka kwa huko, badala ya wale wako South Africa walete watoto yao hapa, sisi tunapeleka daktari na vijana wawili wawafundishe hiyo yote. Mimi nasema maana walikuwa na cost a lot of money kuwalete hapa. Ni juzi tu juzi nimepata simu, hata nikikuonyesha hapa kwa simu yangu, kutoka Addis Ababa. Wale wako huko karibu sasa, wale wako kwa Chodoni saa hii ni karibu vijana kama 86. South Africa tuko na 300 na kitu, wale wako wako saa hii wanangoja kutoka Jumapili hii. Kwa hivyo hii ni kitu sana hiyo mafundisho na kuambia ni ya maana sana. Hata ningehimisha kanisa, hata wakiletewa waletewe Wajaluo 5, 10, Wakamba 20, Wakikuyu 40, wawe wanawapanga, wanaita mzee ya Mkamba afundishe wale Wakamba vile Mkamba ya haki anafaa kukaa. Ikiwa ni Wakikuyu wawekwa kando. Kama sasa tukirudi nyuma, unaona wakati yetu tulisoma kwa shule vernacular. Ilirudi kapotea. Na unajua, ukiwa unajua lugha yako, hata heshima ni zaidi ya yule hajui lugha yake. Itakuwa mingi. Kwa hivyo nawahimiza tuungane, tujue vile tutapeleka hivi vijana, maana wanataka wawe wazuri na sisi pia tunataka wawe wazuri, wawe na tabia nzuri na wao pia nataka namna hiyo. Hilo ni jambo ambalo mnaweza kulifikiria in future, kwamba mlete wazee kulingana na zile jamii ambazo mmepata vijana kutoka. Nafikiri kwa sababu watu huenda wakisoma. Na kama vile ambavyo tulianza mwanzoni, vijana hasa katika PCA walikuwa wanaenda Kikuyu. Hapo ndipo ilikuwa mwanzo, hata kabla wazee hawajaanza. Sababu nafikiri waliona kanisa imeendelea sana. Wakachukua. Na kutoka hapo tuka decentralize. Sasa unaona kila parokia kuna mahali kuna hiyo mipango ya kuwatahirisha. Na kama kanisa sisi tunakaa tukiwa wazi. Tukiona jambo ni nzuri, tutaliorodhesha katika mambo yetu. Tukiona kwamba tunahitaji kuwafundisha mambo ya kimila, tuone pale inaingilia, basi tuko na
tuko na wale ambao tutachukua kama vile ambavyo tunachukua walimu wengine, psychologists, counselors hao. Ikiwa kutafika na wakati huo na tuone kweli inafaa. Kanisa kama sisi, hasa PCA, sisi huwa tuko wazi. Milango yetu tunafungua na tunasema kama hili linasaidia watoto tutalishika pia. Kwa hivyo hayo ni mambo tunaweza kwenda tukiongea na labda itafika wakati ule. Unajua kijana hako mambo mengi anafaa kufundishwa ndio awe ndani ya jamii na njia mzuri. Nilikwambia hapo mbele, anafundishwa kuchunga mtoto ya kike. Ya pili anafundishwa mboma yao, sasa ajue sasa yeye ni mtu kwa kijana huko. Akisikia iko mayoe huko nje, atoke aone ni kitu gani inaendelea. Na afundishwe atatoka namna gani, sio kukukukuku. Hiyo mambo yote kutoka hapo tunamfundisha. Hata nchi ni lazima achunge, maana nchi hii Kenya ni yetu. Lazima akisikia Kenya iko na shida, yeye pia ajue atafanya namna gani kuokoa this or that. Ni vizuri kujua, nafikiri tunaongea tu kwa maneno tofauti. Lugha ni moja, sababu haya ndio mambo ambayo tunafanya kama kanisa. Saa hii wakati nimekuja, nimeacha vijana wakisomeshwa mambo ya sheria kuhusu sexuality. Na yule anawafundisha ni mtu ambaye amesomea mambo ya sheria. So anawafundisha vijana. Vile mzee alikuwa anasema msichana, na hata si msichana tu ama mvulana, wote wawili. Msichana anaweza kuwa violated sexually na pia mwanaume. So sheria inasema aje. Na ndio nilisema tunataka kufundisha huyu mtu kuwa global. Anajua vile ambavyo dunia inakaa. Mambo ya patriotism pia yapo ambayo anaongea juu yake. Ni vile labda tunaongea na maneno tofauti, na naona yote yanafaa. Lakini sisi tukasema hatujajifunga kwa mila tu ya Wakikuyu, tutafungua milango tuweze kuwahudumia watu wote. Lakini yale ambayo anasema ni ya muhimu, na pia ni kama tu vile tunafanya. Sema lugha ni moja, maneno ndio tofauti. Sasa nilikuwa na swali la mwisho. Kwa sababu Kenya kuna kaunti tofauti ambazo wanapasha tohara wasichana. Zungumzia hilo jambo, na pia mzee nitampa nafasi afunge kwa kuzungumzia hilo jambo. Mambo ya tohara ya wasichana, one, medically, hiyo ni jambo ambalo limekuwa proved na proven kwamba hiyo ni abuse. Una abuse huyu msichana. Jambo la pili, unajua msichana ama mwanamke ikifika wakati hata wa kuzaa, kunayo mambo mengi ambayo yanafanyika, na ikiwa amepashwa tohara, kuna mambo ambayo na hayo ni madaktari wanajua zaidi. Wanasema kwamba the woman is at risk wakati anapojifungua. Jambo la tatu, sheria pia haikubalishi na Kenya, na nafikiri hata nchi zingine ambazo hazijakubali jambo hilo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo sisi kama kanisa tunaweza kuambia watu wajue kwamba wasichana hawapasi kupitia tohara. Vile ambavyo tunawasaidia ni mawazo yao kukomaa kimawazo, ajue sasa mimi nimekuwa mwanamke, na hata kama sijaguswa mahali mwilini, mimi ni mtu mzima. Na hata vijana tunawaambia hiyo mambo ya kukatwa sio ambayo inakufanya kuwa mtu mzima, ni vile ambavyo utajiweka. Sababu unaweza kuwa umefanywa hivyo, lakini bado mienendo yako inaonekana wewe haujakomaa. But for women is totally no. Hiyo ni no, it's against sheria, it's against the will of God. Hakuna mahali hata inaonekana katika Biblia. So kwetu kama kanisa hiyo ni no. The abuse. Kwa hiyo mimi sitaongea maneno mingi. Yale mhubiri ameongea ni hayo tu. Kitu nitasema hayo ni mambo imepitwa na wakati. Na hata kuiongea hapa mimi nashindwa nitaongea nini. Maana hiyo ni kitu imepitwa na wakati na iko nyuma yetu. Sasa tunaendelea mbele na vijana. Shukrani. Hiyo ya nyuma ya walikuwa tusema hata hakuna mtu anaongea. Siku hizi sijui na inaongea juu. Hata mtu nikikuta sijui niseme nini, hiyo ni kitu ni maneno imewachwa na imepitwa na wakati.
Sasa nachukua nafasi hii niwashukuru sana kwa sababu ya kukubali mwito wangu na wa familia ya Tuko ili tuweze kuzungumza haya maneno ya jandoni ya kupasha tohara vijana upande wa kanisa na upande wa wazee. Sasa wewe mtazamaji, uamuzi ni wako. Wamesema wanaongea lugha moja ila kwa maneno tofauti. We are speaking one language but in different wordings or in different words. So kutoka hapa Naivasha tungetaka pia kushukuru hoteli ya Heritage Resort ambao wametupa nafasi nzuri sana kuketi ili tuweze kuwa na mahojiano haya. Tunashukuru pia kwa support yako. Hadi wakati mwingine, jina langu ni King'ori. Kwa heri. Asante. Perfect. Asante sana. Na tutajuana. Wewe nimeona tunaweza kuelewana. Tutajuana.